Mtu mmoja anasumbua mfalme, na anasumbua mtu mmoja anasumbua mfalme, anasumbua majeshi yote ya nchi. Wanajeshi, polisi, makomando wote. Mtu mmoja. Makomando anamtafuta, usalama wa taifa anamtafuta. Mtu mmoja. Usalama wa taifa anamtafuta Elia. Popote wanamkosa. Mtu mmoja. Sababu wana resources za kimbingu, hafanyi vitu kwa akili yake. Backup ya kimbingu. Backup ya kimbingu. Nyuma yako kuna mbingu zinakubeba. Bwana atusaidie sana. Unajua njia unayoendea na nini? Angalia njia ambayo Yusufu aliendea. Ndio maana nazungumzia neno transformation, sio jambo jepesi kama unavyofikiri. Njia ambayo Yusufu aliyoendea, njia ya utukufu wake haikuwa njia ya utukufu. Njia ya utukufu wake, ndugu zake walipomuona kwa mbali, wakaanza kupanga mipango ya kumuua. Ndugu zake, the same father, wanapanga mpango wa kumuua. Alafu unapoinuka, Mungu anakuambia wainue na wao. Alafu naona wainue. Unaona moyo? Unaona moyo? Kama lazima upitishe kwenye moyo. Lazima Mungu adili na moyo wako. Adili na moyo wako. Kuna mtu amekuumiza, unamsubiria ufanikiwe umnyoshe. Kila mtu ana mtu namna hiyo. Kila mtu ana mtu namna hiyo hapo. Yaani alikuumiza huyo mtu unamtarget, unasubiria ufanikiwe umnyoshe. Yupo. Kuna mtu ambaye anasema huyu na dharau zake. Yaani kuna namna hata kama hausemi, lakini kwenye moyo wako kuna mtu fulani unasema jamani ni dharau huyu, subiri. Alimungu akininyoshia mambo. Hata kama hautamnyosha kivile, lakini utamdhamishia yani. Yaani kuna mtu fulani kwenye moyo wako yani ameweka kudharau, amekuchukulia kawaida. Kwa mfano yule mzee wetu. Wale bwana sikiwe. Yule mzee bado ana range. Yaani kuna mtu kwenye maisha yako, kuna mtu fulani ambaye yani unamchukulia, anaweza kawa ni ndugu yako, anaweza kawa ni kaka. Yaani sio nakuonaje? Yaani kama wewe huwezi kufanikiwa. Yaani kwa madili fulani ya 5,000 na kwa mwanangu kuna dili. Yaani hajawahi kuona kwenye madili za laki. Ukiwa na jambo fulani hivi ambalo halina heshima, nakwambia, bwana kuna jambo fulani wewe utaenda. Yaani unakupitia kwenye mambo kama hayo. Hakuheshimu yani, anaona kama vile ni wa kawaida sana. Afu ile jamaa na mtime yani. Kwa sababu una mafanikio umeshaona kwenye akili yako, yani ukifanikiwa hata kama si kama utampeleka polisi siku 2. Maana kuna utajiri wa kiburi, unampeleka polisi siku 2. Naomba mnifungie huyu jamaa siku 2. Kinachoitwa mamlaka kinapigwa sana. Tafuta mamlaka yako na utapata kwa njia yako unayojua. Lakini kitu chochote kinachoitwa mamlaka kina watu wanakuwa submitted chini ya hicho kitu. That is my point. Nilisema kwa sauti. Jamaa kacheka. I will never die poor. Nilisema hivyo. Mimi kuna confession waka nasema mbele za watu fulani. Maana sio rahisi kusema mbele aina fulani ya watu. Kwa hiyo nasema ili nipige muhuri. Nikisema mbele ya utajiri napiga muhuri. I will never die poor. Alisikia utajiri. Kama kuna jamaa mwingine anayefuata kazi yake, anakuja kwa moto. Transformation. Wewe ungelisubiria foleni mpaka ishi. Na isti yako. Unasubiria foleni mpaka ishi. Mpaka gari mwingine anakuja. Magari mengine yanasema mbele yako, anasema wewe hiyo gari yako sio gari, tulia hapo. Unasema Mungu wangu, isti nimepata kwa machozi. Nimenifunga, nimekesha sana, hiyo isti yangu mbona hiyo ananchi. Tulia, unapiga hata pia yako isikiki. Maana ni gari kubwa inazuia. Tulia hapo. Transformation. Badiliko la ndani. Nitengeneze Mungu. Ondoa hasira, ondoa chuki. Deal with my heart. Deal with my heart. Deal with my heart. You want to be a man, a woman of fire. God wants to transform you first. Kwa sababu niwaambie kitu, hata upako tunaotafuta, upako unatengeneza vitu. Upako unaweza kutengeneza mambo mabaya, na upako unaweza kutengeneza mambo mazuri. Do you know it? An anointing can curse and an anointing can bless. Do you know it? Hivi mnajua kwamba upako unabariki na upako unalaani. Through anointing men were cursed and through anointing men were blessed. Sasa usipokuwa na moyo wa Mungu, utajikuta unakuwa unalaani watu kuliko kuwabariki.
What fill your heart? Kitu gani kimejaza moyo wako? Unapotafuta kitu kwa Mungu, kitu gani? What is your intention? Nia yako ni nini? Anajua njia niende. Anasema akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Maana yake dhahabu yote naong'aa inapitishwa kwanza kwenye moto. This fire will not kill you. Nasikia nimwambie mtu mmoja hicho kitu. The fire, moto unaopitia haitakuua. Itakupa mng'ao wa dhahabu. Take it as a prophecy. You will remember me one day. Kwamba moto ambao unapitia kwenye maisha yako hautakuua, unakutengenezea mng'ao wa dhahabu. You will shine like a gold. It will never kill you. It will never kill you. You are becoming brighter. Brighter and brighter. Brighter and brighter. Though unasikia maumivu, but you are becoming brighter. Kuna identity yako ya kiroho ambayo inakuwa shaped, inatengenezwa, inang'aa. Watu hawajaanza kuona kwa sababu Mungu pia anafichaga kipindi fulani, anaficha ule mng'ao. Kwa sababu kuna watu wakiona ule mng'ao watainuka kama kaka zake na Yusufu na watapanga kukuua. Ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anaficha mng'ao wa mtu ili watu waovu wasione ule mng'ao. Kwa sababu mara zote watu waovu wakiona mng'ao wanataka wauzime ule mng'ao. Na ndio maana Herode alipoona mng'ao wa Yesu alitaka umalize Yesu. Kuna mng'ao, sio kwamba una mng'ao, Mungu ameuficha kwa ajili ya watu wanaoitwa wazima mng'ao. Wako watu wakikona na kitu kizuri hawata ku appreciate, watatamani wakishushe wakizime. Wakikona unaomba vizuri, wakikona unaimba vizuri, they want to shut it down. Killers of the Zeveliza Manuso. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Mia 39 Zaburi mstari wa 23 na 24. Yajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. This is the prayer that men want to be transformed by God. Pray. Hawaji kuomba. When you pray such a prayer, you need an encounter. Maana unahitaji Mungu akutane na wewe. Unapomwambia Mungu akuchunguze, sio maombi ya juu juu. Maana unamuita haja akuchunguze, akukague. Anasema Mungu, hebu unichunguze. Unajua maana kuchunguza? Umekutaka kuingia mahali ambapo kuna ulinzi. Wanataka wakuchunguze kwanza, maaskari wakuchunguze kwanza kabla hujaingia. Unachunguza mpaka mahali ambapo kufikiria kama unaweza kuchunguza. Maana wao maaskari wanajua hata hapa watu wanafichaka silaha. When you say God search me, search me, search me, there is something I don't know about my heart. Ninasema moyo una ugonjwa, moyo ni mdanganyifu. There is something you don't know about your heart. Moyo unaweza kukwambia wewe endelea kuchati na huyu binti ana makosa. Unaonaga naimba praise team. What do you tell me about praise team? Praise team wana body huyo. Wewe ambao unasema ni praise team. She's still in the flesh. Me, I don't trust someone who has a heart. Ni mtu mwenye moyo wasimwamini. Mtu mwenye moyo kwa sababu moyo ni mdanganyifu. Kwenye mazingira yoyote ambayo hayashawishi, simwaminiki mtu mwenye moyo. Mwenye moyo. Simwamini. Moyo ni mdanganyifu. Huyo mtu anaweza kufanya kitu ambacho hajakipanga yeye, hajakikusudia yeye. Kimechochewa kwenye mazingira, kimechochewa kwenye